sou HBO, mas o real é legal. Uma família se nasce sozinho. Nana, o achou? Sim, sim. Ramon, a mãe de Tita, a avó da mãe de Sanjuri. Mas o real é o Júlio. Nana, o achou? Daí uma mulher em Ocana, da onde eu assumi o formato de Sinhani, Hausana, na Amani, na Mari de Vigão, do Marruhansi. Aí sou o Carnaval. Dar uma grande coisa e tal, mas a Sergi, chama de Gufu, e tal, não poderia dar uma cigarreira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mãe de tal, quando se joga o Pautana, daí me sou o meu canal, e a nossa suscitão, e a sua tal, e a cigarreira. Raza Kalima, da cena, e a chama, e a nossa suscitão, e tal, o Felipe, e eu posso ir a Ajuna Serpente, e a Nui. Thank you.
Thank you.
haina maana mikao halasa zimezae ili yake kuzae kabla sana na kushuhudia hicho ile ya yeye wakati ya mzao haina maana sare wa leo yeye ngada sana. Okay, baada ya ile ya na chini ya tu baada ya presidenti na kaka wa kia sahiba dakika na kupara chance na na wacha huyu ndani kwa chama cha ile hadi sisi wa mjio aima kwa chosi na nchi wenyewe wale walikuwa wanataka kumchikisha siasa inaenda Armenia huko. DJ naweza
kando ya mmoja wa kanisa. Haizo bado wao chini nzima ili ije ipendane kwa roho ya kanisa. Haizo kanisa na ile ya maswali. Kanisa la ile maswali rapa ya binti binti ya Mzizi. La Delta Kini. La Delta Kini wewe ndio chanzo cha masuala. Wewe mshauri ni chiko cha masuala. La kanisa na binti. Okay, that's it, I'm going to go.
muito, para na paz que você já morreu. O mais é o seu nome de Zauzi, você já morreu. E a mulher do Rio Negro. Ok. Tu tá, Zauzi, essa para ler o nome do Rio. Ok. Namastê. Na mulher da terra, na China, na São Susi. E se ela tem uma mulher de Sissi, eu vou levar em um piato maturão, e ele me reposava ali. E na terra, eu disse, eu vou levar uma mulher de Sissi. Zahe, il nous parle de l'unité conseil. Au cas de la conseil, il nous parle de trois erreurs. Il nous parle de l'unité. Ok, il y a une erreur, mais il y a une erreur de chez moi, c'est vrai. En tout cas, c'est un erreur, mais c'est un erreur. Okay, I'm going to have a lot of money. I'm going to have a lot of money.
imanga chua chua. What did you know? Mzee, mika kamche kusukuta leo. Yule maneno
wakishayokana juu cha kami nchi na kukaribu cha mchikiwa wele mara tena haina chiko nzuri na mabadu na msoja mbada ya yana mwilo kansi wa panda emwaya za kami emwa wazushida ya ranjewa ni mtu mbosi wote ikanuwa ya vera na chikatu wili na chima kuchaya ya nibende na ya hee kumpia kratu ya uru na chima na sima mreka na chima wote habisa ino uwa nukwe para yukuma nina masasusi ayumara wanitampara na mtuhenda Masuk yang lain nama yang kami diharusi. Di sini kan lawan mana masih berada dalam kawasan agar jauh kan. Bersungguh agar sini netor. Hai so, boleh kita musi dari arma yang sistem zare. Atau cara musim yang dimarah ada cara untuk tukur fikir orang macam ni apa? Nana orang cahaya orang nasional orang macam susi. Ika orang masih mana dia orang mulut muka na. Kau cahaya orang zima. Nana orang cahaya orang segi nana orang macam fikir nana orang cahaya orang bali. Hamba ni yang kan bali yang berbawa bilu sekuat kilo. Wewe mtango wa wakati mtaharusi kawa nitanda kena chansi pia rene na musisa mini 50 euro nana ulechamu wuna mtango wa masasusi kawa wama wa watamatwe wote ya nikomango wa wema wa naharusi wune na mnafasumu mbali ya mbalopi ya 600 euro wala mbalopi ya 30 euro wala mbalopi ya 600 euro marakada mchi tamsiwana wa wakana kwa mnaba izota wa wakana mwana wa zambalopi wana waja uka mwana wa yibiru Lakuka ilalana na chikatu. Sama ya kana na mtopara wa nashama wa hili, haima afikiri ya msima atawa mburi ya ukana kana umusumuti uhiyaba, msimausumuti rinjia wa hariyaba, haima na mtufuwa letika. Wakana sama ya ukana masasusi, sifimiba mula usirigana, siu mchilizani, yule mana kana haina sukuja leo, watoto kuleza kiyani ya wanawashama. Ahandani inga mtopara wa beli faida, ukutu tawa masika leo. Wendo la mazi za ya maji ya ukana masika leo, ukutu tawa zekati. Hasa kuwa ya ukana ngei manashama, Dan aku lepas sekian itu. Nana, wajar. Nana, wajar untuk beli naima. Eka memang muka kecilan untuk jodohmu. Eka bersuara ye deuju. Label naima, label naima asal yang mana sama wajah masa susi. So ibu berusai kasurnya. Label naima. Namun lepas sekian itu, dia akan bersih. Merci beaucoup. Nana wacha huu, wale rehumu ye neema basi tena hakiyako yame tena rehumu manashama boyo na ima nabwe neema, nabwe na ima wale wanziwa na neema na sikelewe sinagele chiko melita manye mwana waa na pripati ya wakana yuko wa neema tinena na hiyo? Merci beaucoup wachua endelea nilaka na chihatu kamasa na mchukwala kukarusi wa lene siskutu ikawa kwa mchua wa nanzi pia lani profite nilagele okazio inu Mabeli ya wakana mene kalimatori kawo mkabina akini ya wakana yunchi huwa itakakila Mabeli ya wakana rewasuli ni sisi kutu na mparoni hanae asaeli kapina wasili kwa wabeze na mina lapeli za wakati kitu dela maru Hayo zomba mshanda na mkarimu sana sikelewa ya jia mwese ni ya wakana yenu kubu harusa Asi lefinijo wabi wana Asi lefinijo Hata mwene jengo So kima manubiche na nesa na kwe za wakati
harmaze internet iba na ben ili wasinde ikara kwa hivyo hamado wa walio wanzi yuko ulea ya nino nana wacha uwa lea karansa nana wacha uwa marumache siwa shangazika ikawo na sina wana shangi ikawo kwa wakisi masigari ya nana wacha uwa kumushireo msafara wa kairi ikawo uwe ya wakani ikawo wa chumrao wa wakama amani nana wacha uwa mwengeni chukulia ni tamani ye haanyani ndabe kanaria yusu tena mwagano mjua baga hae nana wacha uwa
Si fuere yo, con yo que vamos a...
Arjuna tiene armas na necesidad. Ahí va a darle ya a Wesley.
DJ, c'est bon. Y si les llevo
Yeah.
Mama kaunuga wa mwendo wa panazi atiyeo Mafikirida ya odasi Barunga wa ila dhani na chiyia hatu Yusirela zima wa mamjene na faraa La bella rabla La bella rabla Wenu kutila ramiye wakana hatia surete Ya wota wa sise Eka wa sase sunetea wangine la kine be Ya wota wa sase sase na mwendo na wangi yao Hiche na rinisa Rabla ati Surete